Sirigei asulia. Hawkambo jumuna wano mwema nezetomia. Shaba anda ya mudango jonardasha harajaye ya komportema ya hefami. Hawkawla wadi. Harajaye la komportema ya hefami. Hardani se rohombi. Nabalaka na rohonje. Yewanuji. Hardarajaye rohombi. Hawkaye fami yombi. Harajaye ze tobi yambi. Hawkaye ze fami zombi. Mrudo tahada. Yodi mana wakwe masohaba. Eka wanzo wa lole mwana mshe. Wabenda weangalo watoto atiti wa hadisiyo. Bofa, wenda wangalo watoto atiti wa hadisiyo, wadoishie makalima wa walagua wana uhadisi. Ngu hadisi oje. Ikaweshe moto langwa mwondongu wanjema wa ujuka, leda hulala tobia nje. Weisha moto ngudeyo wananya, na humlihiza, na humlahua, wa ujuka, moto lanti na ululoda wani haole. Kaza na lole mwana mshoyo uloda wani hula shango shwa watoto wani hula zetobia mbi wakuza mba honzi ya likangwa tsamu hao. Zila wa rengu hao. Zila wa isha hao mwa mba. Ha, iyo hikma nku. Wani hondo kenda wangala tuwa titi watsamu hao. Mwanzo uloda wani hula, mrenda angala tuwa titi wada wani hula, watsamu hao. Mrado angali izo mba hao watsamu hao. Kusha wala mkutuwa nema nanya, amligita, insulte, ile dine portu kwa, le mogro, je sais pas, gro, na uchafu na tobiambi, ile mgrand mwane, gromot, jidori, mraba na itrawa. Sabarinti, zila mkutu isho hao. Ha, zila mkutu isho hao. Zila mkutu isho hao. Ekao hao, tino msomesa, wajoma mbiyata, wajombe kezo kazamu. Wajombe wakamuka wadamba rongojisi. Shara ngu waziri peteo, basi zila ngurongo hawezi tuambia mbizili. Ya mburu kende udawaniyo. Aizo, yonde mana ikaa ubu watu kufu wa khiri wa imani. Harima ni suala linu, mengu ni medanje iliri njo harima zila 30, au kama mtujunga sarumwe darasa, nga sarumwe buengi numero 52, inde episode numero 52 ndio rili yo, basi mengu ni meza ala mwana zoni wavumbu wanokana, yani ngojo parisaze ashari, ze famii, yani mbabane mzadze kwa tuanza waone emwana. Hawaone mrumshe wa hemwana kwa tuanza wa mwone watumi milaha shari na wadui. Mm-hmm. Hawaye famia mzadze uhundo mzadze ni mbabane wahimile mrumme hashari na wadui kwa tuanza ndole imenye. Ah, wadungwe ndabinyo na rinaji. Na uwatia mafiti na ebano huviriyo. Kutite mabani hao wanduwa wa hapi ya kuja. Wanduwa sangwa wana magari ya katukati wa kutina. Wanduwa wana ma Mercedes Benz wa kutina. Wanduwa jindo kambasa. Yani ilende fani. Ibidi itine mru imani, itine mru subira, itine mru subira. Lewa disawa. Itine mru subira, itine mru imani, itine mru kuruaji. Defami. Basi wangu wako utina mru ye mkutu wa menyela mru. Subhanallah ilazima tubilei. Yende mana mtume sallallahu alayhi wa sallama ya amba ukana. Mtume sallama ni amba. Hadithi ngarume Bukhari ni muslim. Mtume ukana. Amba indini mru kadobu ili ya mru. Mwanamme yenjia hodahoni yekanti ya mbangu hadisene mru mshaha. Kakutu ya. Mtume diaza. Hawuzi siwa. Alhamu. Yani ye mjomba mruhamu. Yani wu mjomba ko tonton. Nadi sawa. Tonton. Mwana nyamza zaho. Jini mwana mbabaho. Frera de tomperi. Tijizo yifada. Yamba lili hamu. Hamu. De wala wanaume wakaribu nefami. Ze tonton. Neze tijindo vizu. Mtume hawuzi siwa. Ye alhamu. Yani ze tonton za hangu. Nwana nyambaba hangu. Nwana nyamza za hangu. Yani kwa na ujua wa haja hawa ya kanti ya wadu hadithi za mru mshia wa mlaulia. Mtumaba huwa lmautu. Ya zambati mda ame mtume. Mtuma uzi siwa. Alhamu. Mtumaba huwa lmautu. Hamba yonde mauti swafi. Ya wonga watoloro. Mautu. Yonde mauti. De mauti. Je. Abo basi. Mauti. Ay. Wofu. Ni wajomba mru, mtumamba izonde abayyo mauti. Yo moro, hufa, yo hufa. Hufaje, yo hufa wumile. Ekangwa bunye izo, kutsi yabo, hufa. Ekangwa jawo doka yabo. Zetonto, ami mjomba, domi zekanga wa yabo mkani baraka. Uke yabo, uke mtsi yabo, udoisha izo wamba, wajawa wana umru, mshemdo hadisi, udoisha. Shekangwa wabuli, udoka hazi. Udoka da huwe, wadoja wambe mwadiso ni mrumshu, mtuambe yonde mauti. Je, mwe mauti ngeo inji. Mwantawe ndo laifu. Abo kwanze ndo laifu, mumze. Kwanze ndo laifu. Ngefawaje, tulie bango juweze strategi na mjoka yisi. Premier chose, watu waja watinie mrumshaho mwalela, wamtinie mkatabala, wamtinie mafikira mai, ibanu mkanti jauje,
ibanuze harije maskini ibanataba harakuja kulamba gari wajawa miso tsotsai mrumshewe monte miso monte anuwe mashughuli ala kutashinda watsanga anuze ndokuzada kuni kutushinda watsanga hata warendaje ibani meshaka nyunga ujibana ta simba rungu ushinda ufanya basi wale wajomba wajawa ndisa uukr mauti bomzamla huwa mount yonde mauti bomze ya wahutimu tena hutimu hawakambu mshawla mkututula mafikire hata ya lavewa ya servo ilavewa hata ya tinu afikire hata kana baraka ngojo amba ya laitani kuntu turabu ngojo dore jaiwe wende mna mshakansa nerve bala ila ndi namna monte wano wajomba ndi namna ya monte wano wana nyambaba bala wajawa monte hata huke mrumshaka kalmu parisa sheta shimenye haka ureponde ndu parisa juha moshe ito umparisa haka ushukuri mba mwaka hula umparisa liso demande zinu za bizar kanabaraka haka ushukuri ukarili le ukamati alhamdulillah umusha liso demande zinu za milioni na miliari na tijido wala sa monte washa ito zifaninga tuko jaze monte fulani hafanjau fulana fanjau wala mwa hafanjau fulana huliwa fulana fanyajau fulana fanyajau fulana basi ومونتي شيطان تا ورلي هادو يوم رما سبحان الله العظيم فندي نرنزا تو إلي رنجية وغريمة زيلان رنغوزا باو دي زي ترانت شوز أبا سنغ رنجية وغريمة زي ترانت شوز جانا ربيري زي فن تموزي ساني ما سؤالا باسا رمزان رنغوزين لكوزا مبابا سا ميز مغونا رهوني ميز مغارني كزا خير ميز مغار حفاظ ميز مغارني كميشا ميما ميز مغيرني كونونو ميز مغيرني كباتن جيما ميز مغارني كزا خيري Mwenyezi Mungu ya rininke zaheri, ya rininke bahati njema. Aba sainu, ngari njiyao ogharimwa zila nrongo zamba ondezi transitions. Bandar sarivili hunu rakara mudhisani zina alama mtume ya zamba, na ila naifungwa basawa na zioni waifungua, ilati hadithi ya basha doa na zioni wakahambo kana, zefamine, zefami, zahema, bamhene, ze wa mashimeji, ani wanu kwa tuanza, wane wanu kwa tuanza, wane wane na umani, na batani, na fijo, na uadui, na jau, subhanallah mwenyezi Mungu arifadhi hai. Abasa karto arma zinu 30. Namnota basa deze 30. Rifungwa zefa ba deze 30. Anamdo note numero 1. Ngarani samonzo nyoni kanga nyabo nga mnote o numero 1. Sarro hazla za jana. Sarro hazla za jana bo watukufu. Awakame ngoni meza jana bofu. Amba kutuzifungwa, mtuzifungwa, mtuzifungwa nza basa. Tuzifungwa nza. Mengoni meza jana rahamba. Dukana mengoni mwizo parmiya heze venzi la zavira. Mtu wawenga gizampu nzimo kana. Wanawashe duwaduka mastari mahodari ya uheza. Waduka mastari wadurenga the champion tizifumbua. Ukataba so wakomori wao. Wakomori wao. Wanashe waungo mastari ura watotora. Rumazazi ra wakato anatiti. Ani wado fundiswe majimbo wake mastari na fijo anatiti. Tato anatiti wasenka. Wende wafundiswa jimbo wajawa hansi wa mraka star wadu yuza na fijo tuwa titwanashe mastar. Tumweleza nika wakumura te dunia jana. Tumambia ni tumulika ni example za huwa nashe wa he dunia. Ukaundwe mastar wa rengawe ya dunia. Zerihana. Na wakati yeto kufuru Mungu. Kusha wanudu ishi ya wakumura renga wa maji. Wachaja wazo walikumani wadu ishi lia. Na bala ngutomba nungo za ambria, umbrella. Bofu ngutomba umbrella. Ido tumu na kufuru Mungu umbrella. Bofu umbrella. La uto kufuru Mungu. Atendo repete Allah Allah harimashi spani lezina basona ba Allah Allah akonu fumba Allah Allah ila kofumba Allah ukanga baro koye Allah wako yemba Allah yakam joha tawahi ndi wotsamba shada la ila illa Allah wotsamba illa Allah gojwate ma Afrika wakati kama fumba wallahi simwele na mwele wendo ate ma Afrika wako tsamba wallahi balile ka wallahi Shawamba Allah ila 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 basi ila ila unyila kufumba Mungu ila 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 na kufumba Mungu ya mbrela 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 ila haka heleza katu aminu kangabo Mungu ikatu amini ukangabo Mungu uangala nchimwa lila ukangena mwafuli ngonezo kangena mwafuli ngombisha uye mfuwa na ikatu aminu kangabo Mungu wendeso duna inu ya mwanu nizono warengi watia mweshili yao rongoza ukufuru mwezi Mungu kamungu kati na jana hawele lakote rongoza mba kamungu kati ukakabati mungu wakumwashilia. Haizo, yezi muna rifadha kwa mlandu kutu ishala rongo wakufuru na balata kwa tunja hizo wakushele yao. Mwana disa, anapada mrajangu soma baya isila. Mrajangu shele rama jimbo ya shihindi, ya shihindi. Mrende mkubo shele yo jimi, disco dance na ndio vile. Malata mkatu jesu sama, anapada mdu kutu kufuru. Krishna torenge hajata. Yani Krishna, wungu wa hema hindi, mahundusu.
ahemko moringo boshile nyesi muna risami badi ko li ujinga bofu ujinga ujinga nyesi muna risami ho ujinga rino nuwo mrumko moringo hirango imajimbo yala takatuta balanga zamba wendini mrasa renge krishna to renge yala jot engo jema na krishna womungu wa hemi mahindi mahundusu umanamshe umanamshe bokoze filmu za shindi wakaza ima foto yake ike filmu gandhi sao wote ndewa heza foto na umanamshe umanamshe wale hamba krishna ha? Ze filmu za shihindi, wautende wa heza mwanamshe. Ika uduna ze filmu za shihindi, emaroli, maktori, ikaze ndo mwongizo nziro, wahenda wahimilia sanamu na mwanamshe. Wahimilia sanamu, statui mtumama, wadoo umba, wautia wudi, watia na buhuri, wajusemi hono, wadoo fanyati jindi ni wadoo mambia, ladisao, wawende pala wahimi, na maskari na za indini za hao, wawombe, ya mungu wono, umwanamshe. Wahindi mungu wana mafoto ya hima na mshu mungu wana lagunia. Watiyoma lagunia mungu wana. Ukaona de mungu wa muamini yuma na mshu wamba dobi wamba. Yani Krishna. Mba Krishna. Mba wawa kumori. Mbaka tutuwa na kumboji. Hende mungu wa shile. Krishna. Tore nga jato. Ya uta mba kulu wallahu ahad. Mnyezi mungu mzimu. Wadi uja mungu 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 tako Krishna zani. Uka tore nga jato. Mzo uti amani haramaduni. Yaba ha mungu tinde uti yu amani yaba. Mungu tinde uhuni koze shabanga wana mungu wabila mba Krishna. Astaghfirullah. Mnyezi muna sami. Krishna, Krishna. Haba hanga ina mungu wabwa Krishna. Tena wana wana astaghfirullah. Mnyezi muna sami. Iso ilirende za tumbo fundi. Nga mjio harimwe numero en. Nga mjio ni sami. Tirege example jana. Bofu. Wanruwa nungu wa jopi ya wii. Lazima fundi ya juwa nrupi. Demana fundi ya juwezi virao ya juwa nrupi ya. Nga mjio harimwe numero en. Tika dhani mrengena na example kani. Remakutel wa shindi wa oro wa zungu wani. Mututu palisa deke liyo la hawla kutela billahi ze. Zeze Rihanna yezo ushi zere Beyonce wandua afiliha ushi Beyonce ze Kardashian ne tjindo bine ze Lady Gaga pia ngoya hizo wafilisha wandu Lady Gaga nge yabo Lady Gaga nge yabo ne ze habari za hendo Lady Gaga na tji Kardashian na pia ngabo ngone sabani singarifa la hawla la quwwata bara nzat hizo ngarita ukarimwa numero 1 nzungu na risani numero ya numero da hivi numero enda hili abaukana wa akhadhur risha gamandiso numero 1 wahallul masahif numero 1 namdono taba wahallul masahif ikahuono waislamu watojibandone wajivua wajitoa numswahafu na Qur'an goma la honi ngotsonda miswahafu yakaziwa hama foto shabala ketubulo itorendwa dense lauti ya dekori ya nyumbani warenge Qur'ani ya Mungu watoifanya hama ila des warenge Qur'ani ya Mungu wairende hama des hiyo ndio numero aya na mnote hiyo do wakati wa Uislamu do Uislamu wajuba dingwe Qur'ani watoitoa homa na honingi yo des ikaunja bandani na salo ngojo parisemi swafu ikaziwa wala mswafu ula utorendwa dense hata unja nkudi wala uvitsi mwezi kabatsu mroda kone kula ya bu mswafu ule astaghfirullah watso wa mswafu ozungu itorendwa foto na dense anime ya utia dekoraje mala imala ahiyo numero 1 hizo zija ukazi jaji zimuzisa zija hizo ukazi jaji yema miswaf haini da ho henda ko to parsa miswaf wende ho salon parsa rumwe tajera wakazo miswaf imiswaf yonge tsingoshe meza ho soni mwa mungu yebe hema shtaka ya rab aya yamba waqala ar-rasul alquran ingeleza surah al-furqan waqala ar-rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura mtume habe hema shtaka mbiye mnyezi mukaya ya rab ya kaumu ya hangu ngabo wandu wa ratsi ya Qur'aninu wa ibandone kwa tina hajaniyo. Hai miswafu yungyo yabu nge tungo lila na ishtaka uha mungu ya peke mashtaka. Haa. Kwa katubulo miswafu. Ito hantua bada. Wawo salo bada. Waloda kwa ni hula emwa. Ikanga wa mri ya kumeo miswafu. Hama ula. Hama la dense la jaliji. Na ila Qur'ani ya bewa itirisome. Shawu wa irengi wafanya ma dense umalaona. Unjio harimwe shambru. Umuzisa anami na mswafu wa rume shambu. Bala safanya emu eko mswafu la wabula. Mswafu la ujande wa mshitaki mbango ni kiyama. Wafu awe. Yoshitaki mbango ni kiyama. Yikurani hiki sange kler. Wakala rasulu ya rabbi. Suratu al-Furqan. Wakala rasulu ya rabbi. Inna kawmi takadhu hadha al-Qur'ana mahajura.
yomashitaka madziro tinongo nyangu wanduwa vadingwe Qur'an waibandone kwa tuisoma wakamrado some Qur'an kwa tuita wairanzi kwa tuisoma watumata miswa fuyodense umalaoni kwa tuibuwa haizo watukufu wa khairi wa iman mnyezi mungu arifadhi, mnyezi mungu arawuli, mnyezi mungu arisamihi haukane malaho ya jaye miswa fuyo shake tuisoma mnyezi mungu arifadhi narizata haizo yende nimeroe Rezerende numero 1. Ngamjo nambiye kaija au kejaja izo ngizo malawo nokazi numero 1. Narenza numero 2. Hamba wa akadhur rasha. Numero 2. Ikaguo no wa Islamu watsingore nga ze rasha, rashwa. Rashwa da hivi da zilazambwa wo yani da ze korompi mrungu to mna hindu ngeze ndongo za muziki hizi. Hamba rashwa. Da zilazuko hamba mrungu rango mna za ngazja hamba ndini yohamba mna bahshish. Bahashash. Uhamba mna rashu. Yani mkarakara. Ndazambo rashuwa. Haliyi ngurambi. Narinjari mweni merote. Wa akadhu rasha. Ikowe isilamu watoba kihamikarakara. Kabati mnumba nungo ya mnu iju kilina balange na haki. Mpakato towa mkarakara. Na mnuhura. Ya rengo mna hindu. Ngeze mbi. Wanzo udepoze mbando ngo hari mabiro mpaka koti uwira umne kamna hindu ya jokta interbasi hai iwana wana soma na hajanlo na papie sina urengo hazini ya hindu vira hula ranzuta na bahshish mraja namba kwa li hula duwan mrende wanzo ya nive normali ya rendeji kweno kiri zibari hindu vira hula utawe mna rashua yamba rashua rashua utawe mna mkarakara hula ranzi zijo uviri hai rashwa ikawo islamu andi sorenga ini karakara ini banongo mkarakara unzo ufanye tititifatete ya bala hondore paru wanzo urendeti ubitimna inru bala wanzo ubire normali ashe wanzo ubire bala zinungosile endato mna inru ula ranze tinewona mbitza wala jisum koba uvuriza yo la hawla la kete lewela hata besho wanzo ulole ndole ya halali kunaka ujauru memri ya tahe ndole mpaka ubire mkarakara ndole la kwa nzo kiringa nzo mjomba wala ni kwa mna hindu ranzi ya lemba hindu ranzi mna mjomba wala haa lemba hindu ranzi ngezi to kiri hata wana nzo ndole halali vira hunu ni kondo wala mna hindu ma na rashwa ya mba rashwa ishara rashwa rashwa mna hindu jiba wali somba hindu wa jomba wala ranzi ngezi nungo sijo ukiri ya mbozi hadisa wa yasari reni haa anuweka utaharungo jauri fanyimba rungo towe huli Adesho ngonzo wa hebani umba wendemba arudhi yao urende wazili lote. Zabalindi, valaye kavi ngonzo utowe mna mruhura. Valendi, vale mera ngonzo utowe mna mruhura, mna shitu vali. Valendi, valaja ngonzo jao. Besho ila arudhi yao, ngonzo wa ngonzo milo mpaka utowe mna mruhula. Enda utowe hula, enda utowe hula, enda utowe hula, enda utowe hula. Basi ndizo rashwa. Ikawa islamu wa ndizo rengaze ze rashwa za haramu hizo. Haini mbanungo mpaka uto tuwa mnariani hula haramu ya uharamu hula na ilati dhuruwa ya haki. Ilati dhuruwa bidiu nivesha ila ngotore nguwa posho hula, ure nguwa hula, upora hula, usiswa hula, uwezwa hula. La hawla wala kuwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Aizo, nga mjuna mbi ukabofu, izo zijazinji au kazijaja, nga wako hamba harengo mna mfulo mbe hula, ula rengo mna mfulo mbe hula, ula rengo mna jau, ula rengo mna hafuro mna mbaha hula, hafuro mna shitu hula. Kwa ndaga mjua zikabari hizo, nyezi mguna rauni ya rehefadhi, ukabu haina rongo wanza mpaka utofuro hula, uto mna hindu hula, urendeji hula. Yani, balata besho mruha fiwa, besho mruha fiwa, watu ambilo nzoa angalanji, sabari zila hili zijo urendeji, ndaga mna ronja. Ibi mruna fiwa, to mna ronja, zijo hambaza bariza huwa fatizo rati. Anuri fiwa nga sarumu wafati nzo Adisawo yuke na ure mbabu msiri juba Msiri Iwa kazi na ure wae Niko waze wala mna hindu wala ranzi Mna hindu wala ranzi Dawa nike mna hindu wala ranzi Kani wala kaa Na katule mila ilazo Yende nimero 2 nga mjona mbiye watu kufudari za toa Nimero 3 Ndiso rengaze shubuha neze habari neze rashwa Ndiso rengaze haram haram Subhanallah Yoni merote, na mjono nambia, bofu hija ukejaja. Na renzatu, ilirujo utimizi, au karamba karna ujwa rizie zete muzinu, mpaka ritimizi zina alamazo na ngomitano, risare vumbuwa zeve, lewanda suharuma zete ranti za baki. Risarambe nimerote, haya na renzatu. Nimerotua. Ye nimerotua nda hivi, na renzatu. Ye nimerotua, wastaamalu sufaha. Yani,
وظفوا السفهاء يدني مراته لا حول ولا قوة إلا بالله واستعملوا السفهاء يعني وظفوا السفهاء يدني مراته يكأوا إسلام وواجين وندوا نمكوا وزه هازين جما جما ندواجين واتصورا مر واتصورا حمبيزو وانزاو واتصورا ودير واتصورا وفنيمزا ندواجين.